Hapana kuja hapa na slogan ya sijui bottom up, bottom down, bottom juu. Hiyo ni mambo ambayo ina maana. Wale wanazunguka hapa kila Jumamosi, Jumapili, nataka wajibu hizo maswali tatu. What is their position on one shilling, one vote, one man? What is their position on representation? And what is their position on peace and unity? Wakijibu hizo maswali matatu, nitaridhika kama Mkenya. What is their position also on gender? Because BBI was addressing the issue of two-third gender parity. Wamama kuja bungeni wakue, wachukue nafasi yao ambayo inafaa kikatiba. What is their position on that? Now, one of the things ambayo katiba imetengeneza ni ofisi ya ambayo inaitwa the presidency. Ofisi ya rais na naibu wa rais. Kama wewe ni moja yao hiyo ofisi, na wewe ndio unaenda kwa matanga, wewe ndio unaenda kwa sherehe vile niliona jana, na unatusi rais ya Kenya na unatusi ofisi ya rais, inamaanisha wewe uheshimu nchi yetu na uheshimu nchi ya Kenya.